wakati tunakupa pole, pengine niseme tu jambo moja kukuhusu, sababu pengine kupata nafasi kama hii mbele ya wananchi unaoongoza sio jambo la kawaida. Mimi nataka nikupongeze kwa kuwa wewe ni mama jasiri. Sisemi wewe ni mama jasiri kwa sababu ati una majonzi na ninataka nikupe pole peke yake. Ninasema hivyo kwa sababu mimi nakumbuka vizuri, Your Excellency, huyu Charity, wakati tulikuwa naye bunge msimu ambao ulipita, unakumbuka ile shida ambaye ilitokea na ile vitisho watu walikuwa wanapitia. Na unajua wale ambao tulikuwa tunashindana nao walikuwa wametengeneza squad ambaye saa zingine walikuwa wanazunguka pale bunge wakiuzia watu uoga. Na nakumbuka siku moja nilimpata huyu Charity amefinyiliwa kwa kona na wanaume karibu sita wa pande ile ingine ambaye wanashindana na sisi. Yeye anawasikiza tu, anawasikiza. Mwisho walipomaliza wakasonga naye sababu huwa tunazungumza. Nilimuita na nikamuliza, dada kuna nini? Kaniambia hao watu wameniuzia uoga ile sijawahi kuuziwa kwa maisha yangu. Wameniambia kuhusu njoro, wameniambia kuhusu vile hesabu za kikabila zinakaa kona hii, na mimi sijui nitafanya nini. Lakini wacha nikuambie kitu moja, usikue na wasiwasi. Tangu nianze kuongoza watu wa njoro, mimi sijawahi kuwaona kama kabla hii ama kabla hii ingine. Mimi nawajua tu kama watu wa njoro. Na kama vile ninavyofanya ndio wameniambia, nitasimama kwa hii chama yetu ya UDA na nione kama hawa watu ambao wananipatia uoga ama ni wananchi wangu wanapeana uongozi. Alipiga moyo konde. Na leo tunasimama hapa tukisema Charity ni mbunge wetu na hakukubali kuuziwa uoga, hakukubali kuuziwa ukabila, hakukubali kutishiwa. Charity, endelea na moyo huo huo, utafikisha injoro yetu mbali sana zaidi. Zidi kukaa hivyo, Mwenyezi Mungu akuinue na akupe nguvu wakati huu ambao unapitia shida hii. Ya mwisho tu, Your Excellency, waheshimiwa wamezungumza kuhusu kazi nzuri ambayo umefanya katika kilimo. Na umeambiwa pongezi, sisi tunashukuru tukiwa wawakilishi wa wakulima. Vile umepambana na hii mambo ya mbolea, kuishukisha kutoka 7,000 mpaka 3,500, sasa umeanzisha 2,500. Ile jambo tu kidogo ambaye imebaki apart from bay ni pia ile distance ambaye wakulima inabidi waende kuchukua ile mbolea. Kama katika mpango yako, Your Excellency, na mimi najua wewe ni mtu unajua kupanga, unaweza ipanga baka hawa hustlers wetu aende kwa